Tunajua hizo kelele zinatokea wapi, na wanaotoa hizo kelele vile vile tunafahamu hizo kelele wanazitoa kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni wao kumuogopa Mpanzu. Wameshagundua na wameshaona ya kwamba Mpanzu ni balaa jipya kwenye mpira wa Tanzania. Wameshabaini ya kwamba Mpanzu ni mtu hatari. Hiyo inawafanya wao waongeze kelele ya kupiga kuhusiana na Mpanzu. Hilo la kwanza. La pili, wameanza kuzunguka kwenda kuulizia upatikanaji wa Mpanzu. Wameshakwenda Kongo kwenda kuulizia bana huyu Mpanzu vipi, na nadhani walikutana na wajanja wa Kongo wakawadanganya kwamba yupo kwa mkopo. Sasa sisi tunawatahadharisha tu kwamba wataibiwa fedha zao. Mpanzu ni mchezaji halali wa Simba Sports Club ambaye amesajiliwa kwa mkataba wa miaka 2. Na tunapozungumzia mkataba wa miaka 2, tayari mwaka mmoja umemalizika, lakini ndani ya huu mwaka mmoja Mpanzu ametumikia miezi 4 tu. Baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa ndio Mpanzu akaanza kuitumikia Simba. Kwa hiyo Mpanzu bado ana nusu msimu akamilishe mwaka mmoja, alafu aje aanze kuitumikia Simba kwa mwaka mwingine mmoja. Kwa wana Simba hilo wala wasiwe na wasiwasi. Mpanzu ni mali yetu ya kudumu ndani ya Simba. Sisi tuna mamlaka naye. Tukiamua kumuuza, sisi ndio wenye uwezo wa kumuuza. Tukiamua baki, sisi ndio mwenye uwezo wa kubaki. Na hawa wengine wote ambao wanajisumbua, tuambie tu Tanzania hii timu ya kuchezea Mpanzu ni Simba Sports Club pekee. Mpanzu kwa namna yoyote ile hawezi kukubali kurudi nyuma kimaisha. Kwa sababu kwenda kuchezea timu nyingine Tanzania hii ni kurudi nyuma kimaisha. Na wale ambao wanamhitaji Mpanzu wawe na subira. Uzuri ni kwamba wao wanajua namna gani wanaweza wakawapata wachezaji wa Simba. Wanajua kabisa ipi ni namna ipi? Namna nyepesi tu. Mpanzu ana miaka 22 hivi sasa. Ataitumikia Simba Sports Club kwa kipindi cha miaka 13 hivi. Kama muda miaka mingine 10 itimie, naongeza tena 3 mingine mbele. Miaka 13. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu akijalia uhai, Mpanzu akifikisha miaka 35 ndo ataondoka Simba kwenda klabu nyingine ya Tanzania.